Hello na karibu sana katika somo lingine. Katika somo hili tunaendelea katika hatua yetu ya 4 ambapo ni kujenga brand ya kipekee katika soko. Na baada ya kuwa nimekufundisha zile faida za brand, maana ya brand na muonekano wa brand, tunamaanisha brand identity, basi ni vizuri tujifunze namna ya kujenga brand ya kipekee ya biashara yako. Unawezaje kujenga brand ya kipekee ambayo itakufanya utambulike kiurahisi kwenye soko na kuweza kuvutia wateja, lakini pia kupunguza ushindani. Watu wakikusikia wewe basi wakuambatanisha na sifa fulani nzuri ambazo zitawafanya waje kununua haraka. Unajua mtandaoni sasa hivi kuna watu wengi wanafanya, na unakapokuja na utofauti na kwamba soko litakuona, soko litakuheshimu, na mwisho wa siku utapata matokeo makubwa. Utapata matokeo makubwa, na watu kama nilivyokuambia wanapenda brand. Kwa hiyo unapokuwa umejitofautisha kwamba okay, labda umekuja na jina fulani nzuri na una huduma fulani nzuri na unahudumia watu vizuri, watu watatamani kuhudumiwa na wewe. Kwa hiyo kuna brand identity na brand kama brand. Brand kama brand ndio zile tabia, ndio zile sifa za biashara yako ambazo zinakutofautisha na watu wengine. Ile experience ambayo mteja anaipata kwenye biashara yako, achana na ile muonekano tu, sijui ni logo nzuri, sijui ni vitu gani, inakuwa ni sawa na mtu ambaye anapendezesha kwa nje lakini bado anakuwa na tabia ambazo kwa watu ni kikwazo. Kwa hiyo biashara yako inaweza kuwa inaonekana vizuri na mwana majengo mazuri, mnavaa vizuri kwenye ofisi yenu, ama ni kama ni kwenye mitandao yako, basi page yako iko vizuri, lakini wakija wateja wanakuta majibu ni ya mkato, wanakuta wewe ni mkali, wanakuta huduma zao ziko ovyo, bidhaa ziko ovyo. Hapo tunasema brand yako ni mbaya, hata kama vitu vya nje vinavutia namna gani. Kwa hiyo lazima uhakikishe una focus kwenye kujenga brand ya kipekee. Kwa hiyo baada ya kuelewa muonekano, maana ya brand na faida zake, jambo linalofuata ni kutengeneza brand ya kipekee ya kukutofautisha katika soko. Na kitu ambacho kinawagharimu watu wengi ni kuiga, copying. Kuingia kwenye brand kwa kuiga, yani kuingia kwenye biashara kwa kuiga brand za wengine. Kitu ambacho kinawafanya wateja washindwe kuwatofautisha. Kwa hiyo mteja anaona anashindwa kukuona value yako. Kwa hiyo haoni, hata ukipotea haoni hata hasara, kwa sababu sasa una tofauti gani na wengine ambao tayari wapo. Lakini unapokuwa umejenga brand, hata ukipotea watu watasema yule jamaa alikuwa anahudumia vizuri sana. Nakumbuka kuna kampuni moja nilikuwa nafuatilia historia kule nchi za nje, Marekani, iliwahi kuwa inauza kahawa sana, inauza kahawa miaka ya nyuma, iliuza sana, ilikuwa na sifa kubwa. Lakini baadaye ikatokea vya kutokea, mwanzilishi akaja kufariki, watoto walivyorithi hawakuipeleka popote, kafia njiani. Lakini kuna vijana wakataka kuanzisha kampuni yao ya kuuza kahawa. Lakini kabla hawajainame jina, wakakumbuka kuna kampuni miaka ya nyuma ilikuwa inauza sana, ilikuwa na jina kubwa, watu walikuwa wanaipenda sana. Ilishakufa, hakuna kinachoendelea, lakini wakaamua watumie lile jina. Kwa hiyo wakaenda kulipa mamilioni ya pesa ili waweze kupewa uhalali wa kulitumia lile jina ili waweze kuendelea na biashara. Kwa nini? Hiyo ni nguvu ya brand. Kwa hiyo walivyonunua ile jina wakalitumia kuendesha biashara ile ya kahawa, wateja wakajua ni wale wa mwanzo wamerudi. Kwa hiyo wakaanza kuuza sana, wakapata mafanikio makubwa sana. Kwa nini? Nguvu ya brand. Ukiwa na brand nzuri utapata wateja wengi. Ukiwa na brand mbaya utafukuza wateja sana. Bila kukupotezea muda, twende tujifunze namna au mambo ya kuzingatia ili kuweza kujenga brand ya kipekee. Tukianza na jambo la kwanza ni kwamba tengeneza soko maalum ili kuweza kupunguza ushindani. Lazima utengeneze soko maalum kuweza kupunguza ushindani. Na ili unielewe vizuri hapa, acha nikupe mifano kidogo. Kwamba katika biashara kuna masoko makuu matatu. Nasema ni 3 big market, ambayo ni soko la wealth, health, alafu relationship. Soko la utajiri, soko la afya, soko la mahusiano, ambapo ndani yake ndio kuna biashara nyingi sana. Na zamani mtu alikuwa anaweza kushika vitu vingi katika soko moja na akaweza kufanikiwa kujenga biashara pasipo ushindani mkubwa. Lakini sio sasa. Ili uweze kufanikiwa kipindi hiki, lazima ujitoe kwenye ujumla, uchague kipenyo chako, kisha ufocus kuwa bora kuliko washindani wako. Badala ya kusema upo kwenye afya, bainisha kitengo gani. Labda matatizo ya ngozi, sawa, kwa wakina mama, okay sawa. Baada ya kusema hivyo, okay, ni kitu gani hasa unatatua? Labda ni chunusi na mabaka kwenye uso. Hapo sasa soko linasema wewe kweli uko tofauti. Kwa hiyo
jikite katika nitakupa mifano. Kuna big market, sub market na niche market. Kwenye kozi zangu za nyuma kufundisha mambo ya segmentation, kwamba lazima ukitaka kufanikiwa utoe kwenye ushindani bila kushindana segment. Tafuta soko la kipekee, usiingie kwenye ujumla. Alafu specialize. Specialize ni kuamua sasa kuwa bingwa wa hilo soko. Kwamba tukitaja soko la mambo ya vipodozi, kuna watu wako vizuri sana. Tukizungumzia mambo ya ujuzi labda kutengeneza keki, wako vizuri sana wale. Tukizungumzia kitu fulani, chochote kile ambacho utaamua kufocus. Tukizungumzia vidonda vya tumbo, mtafute fulani tu. Yani hapo utakuwa tatizo limeisha kabisa. Unajicommit pia, kitu cha mwisho unajicommit mpaka kieleweke. Watu wengine wanaishia njiani haraka sana. Usiogope changamoto za mwanzo. Kwa hiyo jitoe kwenye ushindani. Labda nikupe mfano kidogo wa vitu ambavyo navizungumzia hapa. Tunaposema ujitoe kwenye ushindani, kama nilivyosema, kuna big market. Soko kubwa ndio kama hili hapa. Labda hii tuseme ndio afya au ndio mambo ya wealth, mambo ya utajiri. Utajiri tunazungumzia mambo ya fedha, biashara na uwekezaji labda. Labda ndio soko hili tunazungumzia soko la nini? La utajiri, si ndio? Sasa ndani yake pia huwa tena kuna masoko makubwa ambayo yanaweza tukayagawa. Labda tunaweza kuzungumzia labda soko la elimu, labda soko la usafirishaji, labda soko la tunazungumzia labda soko la nini? Investment, kuwekeza labda kwenye mambo ya hisa. Kwa hiyo kuna masoko makubwa. Kama ni kwenye afya, basi tunazungumzia labda mambo ya matatizo ya moyo, si ndio? Matatizo ya moyo pia kuna matatizo mengi ndani yake. Labda tunazungumzia matatizo ya weight management, si ndio? Sasa hii tunasema ni sub market. Hii ambayo inakuwa imebeba visoko ndani yake. Hii kubwa imebeba masoko mengi sana ndani yake, ambayo ndio big market. Lakini sub market inakuwa imebeba masoko pia madogo madogo ndani yake, ambayo unaweza ukaamua kuspecialize. Lakini baada ya hapo tena, katika sub market vile visoko ambavyo vimebebwa ndani yake ndio tutasema ni nini? Ni niche market. Niche. Kwa hiyo nikasema kwamba toka kwenye soko kubwa, toka na kwenye sub market, ingia kwenye niche market. Ingia kwenye kampenyo kadogo tu. Ili useme sasa mimi ninawasaidia watu wenye matatizo ya vidonda vya tumbo. Sio wenye matatizo ya vidonda vya tumbo tu, labda ni wafanyakazi wa ofisini, labda ni wanawake, labda ni chagua aina fulani ya soko. Kwa mfano labda wewe umesema labda unataka wasaidie labda watu wenye matatizo ya nini? Wenye matatizo labda unataka wasaidie wafanya biashara kuweza kuongeza mauzo, si ndio? Wafanya biashara ambao changamoto yao ni nini? Ni mauzo. Hii labda ndio tuseme sub market yako umeshatoka kwenye big market. Hii ni sub market. Sasa unataka utafute kampeni. Ni watu gani ambao unaweza kuwasaidia? Mimi kwenye kuwasaidia kuongeza mauzo, labda nataka niwasaidie watu wa network marketing kuweza kuuza, kwa sababu watu wengi hawana ujuzi, pengine wanahangaika sana. Okay, nataka niwasaidie watu gani tu? Network marketing pekee. Ndio kwamba uwe bingwa katika hilo eneo. Au nataka niwasaidie watu wa mambo ya makampuni ya tours. Tour guide, watu wa makampuni ya tours kupata wateja na kuweza kuuza kiurahisi. Au mahoteli au mashule. Kama unakuwa bingwa katika ile eneo, lazima utambulike, lazima jina lako liwe kubwa, ukispecialize na ukaweka commitment. Ndio maana ya kutafuta ama kutengeneza soko lako. Kuna wengine wanasema si blue ocean strategy, ni kujitoa kabisa kwenye bahari nyekundu, sehemu ambapo kuna ushindani mkubwa. Unakuta biashara hivi mpaka mnaanza kuchukiana, kila mtu anafanya biashara hiyo. Sometimes mnaombana change mpaka mnanuniana, wengine hawapeani change, wengine hawasalimiani, wengine wanatafuta mambo ya ushirikina. Why? Kwa sababu ya kuingia kwenye ushindani mkubwa. Nisingependa uingie kwenye kitu ambacho kila mtu anafanya halafu usiwe na brand maalum. Kwa hiyo tengeneza, chagua soko. Amua kabisa kusema kwamba mimi nataka niwe bora katika soko fulani. Hiyo ni jambo la kwanza. Tengeneza soko lako. Baada ya kusema tunawasaidia watu kupunguza uzito, watu gani? Labda ni wanawake, labda ni wanaume wa ofisini, labda ni mchanganyiko, lakini watu wenye umri fulani au watu wenye kipato fulani. Uchague na sifa za hao watu wawe na uwezo wa kununua. Usije ka specialize watu ambao wana matatizo lakini hawawezi kununua, utakuwa unajipotezea muda, au sio mteja wako. Okay, sifa au jambo la pili la kuzingatia kwenye kujenga brandi. Sasa tunasema tengeneza sifa ya pekee ya kuwakilisha brandi yako. Hapa tunazungumzia kwamba unataka kutambulika kwa sifa gani katika soko.
Ichukulia hiyo biashara kama mtu ambaye anakuwa na tabia fulani ambazo zinapendwa na watu au ambazo watu wanakuwa hawazipendi. Sasa unaweza kujenga sifa gani? Inawezekana ukaamua kujenga wewe ni mkarimu sana, ambaye unawakarimu wateja wako, au ni mwaminifu. Ni uaminifu kabisa, ni trustworthy, yani wewe unaaminika kwenye soko, yani hata mteja akitokea amechukua kitu kimemharibikia, unaweza kumsikiliza. Mwenye kujali, au ni mtaalamu, unaweza kujenga sifa ya utaalamu, yani sisi ni mabingwa, kwenye kitu fulani, sisi ni mabobezi, bingwa sisi ni mabingwa wa kutatua changamoto za ngozi, sisi ni mabingwa wa kuondoa changamoto za uzito uliopitiliza, sisi ni mabingwa. Na ukweli unaonyesha ubingwa kwa kutoa kitu kizuri, kuwaelimisha watu wako na vitu kama hivyo. Ama ucheshi, sisi bana ni wachangamfu, yani sisi kwetu ni kuenjoy maisha. Na unakuwa unaonyesha namna ambavyo unaitambulisha brand yako. Ama ni uchangamfu, yani sisi tumechangamka sana. Ukija kwetu lazima uchangamke, yani labda tunakupatia kitu ambacho kinakupa experience nzuri. Unataka utambulike kwa sifa gani? Ama ubora, bidhaa bora sana, na vitu kama hivi. Kwa hiyo tengeneza sifa ya pekee. Jiulize ni kitu gani ambacho unapenda, au wewe una tabia gani, au wewe ni nani sana, ili ujenge brand ambayo kidogo inaweza kaendana na wewe, au ambayo unaitaka wewe, labda ni kwenye utaalamu. Hiyo inakusaidia pia kulifanya soko liweze kukutambua, lakini pia kupenda. Kwa hiyo jenga sifa hiyo inakusaidia kuweza kuwa tofauti. Mtu akisikia akitaja biashara yako, kuna sifa fulani inakuja, ni wale jamaa, sasa wale wataalamu wale wako vizuri wale. Wale jamaa wamechangamka, wale waaminifu sana wale. Unasikia kampuni kama kama makampuni mengine unasikia sisi tunawasikiliza wateja, sisi tunafanya fanyaje. Yani kuna kitu unakuta unakisema kabisa, CRDB Bank tunamsikiliza mteja. Yani wanajaribu kuzungumza brand yao, wanajaribu kuzungumza tabia zao ambazo wanataka soko liweze kuwaelewa. So na unaweza kaamua wewe unataka ujenge katika eneo gani. Lakini kitu cha mwisho, kitu cha tatu katika kujenga brand ya kipekee ni kwamba tengeneza sababu ya kitofauti yenye kuwafanya wateja wanunue kiurahisi kwenye biashara yako. Tunasema ni USP, unique selling proposition. Unique selling proposition ni ile sifa ya pekee ambayo inawafanya wateja wanunue. Hata kama mteja alikuwa na sita kununua, lakini akishajua upekee wako katika kuuza, anashawishika kununua kuliko kwenda kwa mshindani. Sifa ya pekee ulionayo kwenye soko ambayo inakusaidia kuuza kiurahisi kuliko washindani wako ni ipi katika biashara yako? Wewe unachagua ipi? Kwa sababu hiyo ndio inakupa nguvu ya kushindana kwenye soko. Unaweza kujenga sifa gani ambayo wengine hawana kwenye kuuza? Ziko nyingi. Wengine wanatoa guarantee. Kama unaiamini bidhaa yako, unaweza kutoa guarantee kwamba ukichukua, ikipata shida, rudisha, tutakupa nyingine au tutaitengeneza. Ama ni punguzo. Sababu inamfanya mteja achukue, anapoona punguzo afu kitu kina thamani, anaona hapa mimi siwezi kuachia. Ama ni bonus, anachukua kitu kimoja lakini unamuongezea vitu vingi. Hiyo pia mteja inamfanya aone yes. Na kuna njia za kufanya bonus. Nafikiri kwenye kozi yangu ya kufanya mauzo na kupata wateja nimezungumzia mambo haya. Namna ya kufanya mteja aweze kutengeneza, kununua kiurahisi. Unaweza kaipitia pia kuenda kujifunza zaidi. Lakini kuna sample bure. Unaweza kumpa sample akatest, akipata matokeo aje kununua, au aonje kwanza kabla ya kununua. Hiyo pia inamfanya mteja atamani kununua. Au free delivery. Chukua, tutakupelekea mpaka nyumbani au tunakuletea mpaka uliko kwa gharama zetu. Hiyo pia inaweza kusaidia kuuza bidhaa kwa urahisi kuliko washindani wako. Wewe unataka uwe na USP gani? Hakikisha unakuwa nayo. Usipokuwa na USP, hauna sifa ya kushindana. USP ndio ule utofauti wako katika kuuza. Hayo ndio mambo matatu ya kuzingatia kwenye kujenga brand yako. Sasa zoezi ambalo nataka ufanye, cha kwanza, tambua wewe umejikita katika soko gani. Kipenyo chako maalum kabisa ambacho umeamua kufocus ni kipi katika soko. Alafu cha tatu, amua na andika sifa ya pekee ambayo utatambulika kwenye soko. Sijui uaminifu, uchangamfu, utaalamu, sema. Na kitu cha mwisho, amua na andika kitu ambacho kitakutofautisha wewe na washindani wako kwenye kuuza. Kale tabia ambako nimezungumzia mambo ya USP hapa, guarantees vitu gani? Jaribu kujiuliza ni kitu gani ambacho utakitumia. Alafu share kwenye grupu tuweze kufaidika pamoja. Kwa hiyo fanyia kazi, itakusaidia sana ukiwa na brand ya kipekee katika haya maeneo matatu ambayo nimekuambia. Hongera sana, tukutane katika video nyingine au katika somo lingine tujifunze.